kwa stress. Aishi. Ah, natango subuhi tu bado tu ni Monday. Huh? Eh, ami jamaa wangu anaweza niokolea. Eh, jamaa wangu anaweza niokolea. Hebu aniambie nini niendelee huko. Oya bro. Aniaje? Ah, fiti bro. Niko fine. Niko fiti bro. Aye? Eh. Niambie. Karibu. Poa. Mi freshi. Aye? Eh. Ora bro nikuulize. Unaweza nisaidia sio? Naweza. Nikuulize kitu. Jana imeenda wapi? Ah! Jana? Eh, jana iko wapi? Na baadaye jana imeenda wapi? Oh my god. Nimekuja kuuliza sio jana iko wapi? Ja. Wewe nikuulize ulikuwa jana? Mimi nilikuwa jana lakini uliona jana sio? Niliona jana lakini sijui jana itakuwaaje. Usuliona alafu sasa uliona ikienda wapi? Mimi hata sikuenda, sikuiona na sijui. Alafu sijala. Sasa mimi unajua kuna kitu sijafanya jana. Na nilikuwa nataka nifanye, lazima nifanye. Aha. Sasa jana imeisha ama? Nabidi. Sijui jana hii. Jana silisha jana. Si ulikuwa jana? Wewe acha wewe jana ikisha. Ah jana si kitu kisha. Ah wewe enda bana wewe. Wewe unanipotezea tena wakati wangu hapa. Ah ni nayo kupiga kelele nayo na ganja iliyopita jana. Tuhangaje ajayo nyinyi. Wewe na kiboko tu kila siku tu nini. Sasa nayo imekukaukia nayo kwa sababu unaongea wewe nini shida ndugu yangu. Ngoja swali wewe jana iko wapi? Jana kwa mimi najua si imepita jana. Maybe muulize waziri wa jana. Jana imepita? Kingine imepita. Eh jana imepita. Nabidi nimeenda hapo. Ni sijui pengine tumekwenda muulize yeye. Wewe ulisema imepita sio uliona? Imepita. Imeenda hapo na msiona. Na brother imeenda tu jana. Twende tuangalie jana. Mimi sijui mimi nienda. Hii jamaa anajua penye imeenda. Wewe lazima utuonyeshe jana. Unajua jana? Jana. Wewe sabwere aye rena. Jina sasa sijui mnajua mimi hapa natoka na wewe tuonyeshe jana. Mimi tuone jana na tuonyeshe jana. Kwanza jana ngoja tulia. Atuonyeshe jana, tuonyeshe jana. Unajua jana mnanichamisha hivyo dawa. Sio unajua jana imepita. Sio unajua penye imeenda. Ah tuonyeshe jana, tuonyeshe jana. Wewe kwanza ngoja cheki. Acha wewe tupeleka wapi? Wewe lazima utuonyeshe. Mimi nawapeleka kwa Sabuere. Ni yule msana anajua mambo huko yote. Anajua jana ilienda wapi. Oh, huyo jamaa anajua penye jana ilienda. Eh. Twende bwana. Wewe tumepata kitu wewe. Tuende. Tembea haraka. Karibu. Ongea na watu wako bwana. Wewe ni nani? Mimi ni secretary. Wewe ndio unatengeneza Sabuere? Hapana. Aliko wako wapi mwenye anasemea? Muite tunamtaka. Tunamhitaji. Tetini chini basi nimuite. Ni hata tumechoshwa sana. Harakisha. Okay sawa. Kwani anapigwa simu? Sio ofisi kwa nini? Eh, nampigia simu kwa nini? Harakisha bana, harakisha. Sora simu una. Wanajua pale jana kuna matatizo. Tumesumbuka sana. Unahitajika huko. Okay sawa. Anakuja ama anaruka? Wewe naye huyu boss wako afiki? Eh bana ako wapi? Hello boss. Okay sawa. Ati boss. Ati boss huyu. Ni? Anasema ko busy kia kwake. Twende. Kwake hiyo ndo mzuri wa. Aiye. Ingia. Onda mwenye jana. Eh? Onda mwenye jana. Acha mchezo jana kaini sawa. Unasemaje? Kwani Sabuere? Hapa. Eh, wewe ndo nani hapa? Sikiza chifu area nikuulize nasikia wewe unajua kile kitu kijiji jana imeenda wapi na baadaye jana ilienda wapi jana si ilipita akati ilipita ilisimamia mimi nataka kukuta kuna kitu jamalizia jana ilienda acha vitisho jana ah wewe jana iko wapi jana wewe ndio kiongozi unapotueleza jana ilienda wapi security matakati kinyama nilikuwa natafuta tu jana watu hapa toka Nimefukuzana. Najua jana nimeenda. Hayo nimeenda kwa. Ai no.